aku itu saya nyangka yo. Memang udah nih, Alvaran Sansa, aku lah gak didi suha bapak. Hei, sakit aja baik. Orang musyar. Buat. Eh, lu bisa kubik dulu nih. Dicok apa? Asyik dah buana sana, buana. Nah, asyik dah ikuan belum ni buah. Ah, so hambat dan begitu mana dah beri kat hamba. Oh, sah. Kalau mau kau nasi, ada banyak aku sini ramu cok. Beli berasi. Beli berasi. Buat aku kasih anu beli berasi. Beli berasi. Buat ni. Beli berasi aku suka kerana aku sambil dia macam. Hehehe, semua kata suara. Ini aku susun buat. Ini beri buana. Ini aku susun buat. Wah, macam ni. Hand waste. Abang boleh lipir. Boleh lipir asyik. Apa sahaja kecok. Kecok kau ni balik pisah kan? Mana? Nah, nu kahwangan biasa bujur lipa. Kecok, eh polisin nu lipa. Siti mamu nyumbang lipa. Nih ada muda ada suku lipa. Kecok kau nu kucar. Nih ada muda ada suku lipa. Dimuri. Ah, saya boleh sen. Kehir ni biru. Kehir kucar kucar yang mesti ada. Ada orang kucar kucar ni. Abarizen. Wewe nilikuachia choo utunze na ndani choo iko sawa hapo kwanza niangalie. Iko sawa. Mtu na ndogo hiyo sahi? Sahi sahi mimi angu. Ni sawa tu ajane wewe unafua hiyo choo lakini sasa mshahara bwana unajua. Yaani mangi mifika mshahara. Unajua wewe ndo unatake care hivi hizi vitu. Ndio mbele manyi na mwangu bwana. Ndio vile tunakasha sasa. Sasa si wewe nipe mshahara wewe. Yaani anaenda kwa chakula ipe kwa chakula ipe hicho. Choo ni wanalipa kwani wewe ndio ulichimba? Ama hicho ni ya kweli. Mimi siwezi lipa kwa sababu hicho naacha nyumbani choo nakuja kunywa hapa. Sasa ungekunywa kwani? Sasa mwingine ungekunywa kwani? Wewe toka bwana sasa. Oda. Uliniambia kwanza ndio niingie. Bwana kata hawajidua hata tisho atakuangia hapo. Jamaa anaingia tu ni kama. Sasa baby hapo hizo tisho. Bwana fanyeni hivi. Wewe hapa. Ah, lipaneni bwana acha mimi niende bwana. Sikiza. Fanyeni hivi. Maji leta maji. Na ndo na mopa wa mopa utaosha hicho. Sasa mimi nimekuja hapa huyu amesimama ananiambia tu wanalipisha tu ningejuaje tu. Shika shika. Malabira haka sasa. Deta mopa tunagomba naga. Acha kuja hapa tunagomba naga. Kuja hapa. Acha handisi. Bana ndo mtu mmoja. Tunaoga. Osha. Acha tuoge. Osha. Ndio bwana wewe. Ah. Osha osha tu bwana pole pole. Osha hiyo tu acha pole pole pole. Mwadara tumekuwa kama simba mchuo ni ndio nini? Osha hiyo haraka. Mama na osha mwini. Bana osha boka tu kama gari bwana. Nenda. Nenda. Kofu na wewe. Nenda hiki beti. Acha. Eh. Unapo mtu kwa riba. Na siku nyingine mzikuja hapa nikulipa tu. Kama nenda. Unyi.